What's poppin', what's poppin'? It's your boy Viva, the boy Vanis Kakari Souza. We're taking over another day, another reaction. You know what? Call me Vanis Kakari. Katika video reaction, all the way from 250, you know what? Rwanda kama Rwanda, and from Bruce Melody kama Bruce Melody, anakuambia Katarina. It's a hit song, I'm telling you. Kila mtu ameniomba nyimbo hiyo, watu wengi wamesema ni bonge ya nyimbo. You know what? Katarina kama Katarina kutoka kwa Bruce Melody. You know what? Nita Vanis Kakari Souza, usubscribe hapo chini kwenye red button na turn on notification kwa makengele. Unakuwa kwanza kupata reaction kali za kinyama. You know what? Ni follow katika Instagram, afu ni DM pale. Niambie nini unataka nifanye reaction. Niambie you know what? Viva the boy Vanis Kakari Souza, aitwa Bruce Melody kama Bruce Melody, anakuambia Katarina. You know what? I'm so excited. Kwa nini watu wameomba nyimbo hii? Nataka cheki maajabu kutoka kwa mshikaji. Unamkumbuka mshikaji? Mshikaji mnyamwezi sana. Ray Gome. Make beat on the beat. Beat on the beat. Yeah. I could be your drummer. Hey. I could be your guy. I could be the leader. Kuna dade. Ah, jamaa bwana. Watu wabishi sana. I like this shit. Blues melody. Check you nyamwe. Sikia vinanda hivyo mzee. Don't even think about. Sikia sauti. Umesikia sauti kwanza. Haya, tumsikize sasa. I've been there before. Mama! I wanna give you license to take over the city. KGL menyeko, you come in for the money. Take it easy, don't. Take it easy. Bwana, nitakuja kama Sharai Mundi afina kata fulani. You know what? Bruce Melody, Ray Gome. Complicated. Hey! Bifate simple money. It's complicated after this. Kuna kama. Hey, man. You hear that? Listen. Don't complicate it. Be fat and simple, mommy. Take time, don't rush it. Take time, don't rush, you know what I'm saying? God, you know me. The movie controlling. Yeah. Hey, yama. I don't know my pep, man. Man. So whenever you like, we can stay up till the morning. Sweet love. Up the phone, cause it haunts it. Sweet love. Oh man. Kwa nini nimechelewa kuwajua? Yaani najiona mimi ndo mshamba wa mwisho ambaye nimechelewa kumjua Bruce Melody. Nimechelewa kumjua Andy Bumuntu. Nimechelewa kumjua jamaa yule aliyeimba nyimbo ya Kola anaitwa The Ben, you know what? Jamaa wakali sana mzee. Look at you baby kidogo, Katarina. Ah. Say whatever you say, she's my new lover. I desire. Hey. I wanna look at you, baby. Kidogo, Katarina, you know what? Kidogo, Katarina. Say whatever you say, she's my new lover. Wala ujamaa mnyamwezi mzee. Zinakunja njia fulani hivi. Kuna njia lianzanazo kama Asha si Asha, zinakataa. Kuna njia kama Chris kama Brownie fulani, zinakataa. Ila finally Bruce Melody, you know what? All the way from Rwanda kama Rwanda, you know what? Let's go, man. Mm. Hey. This things I see you. Unyamwezi kama wote mzee. I like you baby, how you moving. You don't know. Wow. Ah, wewe. Jamani nataka kushangaa imbe nyimbo zote hivi hapa simvue mtu nguo. Wow. I like you baby, how you moving. Wow. Twende wanjani. You don't know you can do it yourself.
They come when they can be calling myself. Hey. Mommy, yo, I think about showing you to mama. Baby, you the movie, you can stay for longer. Hey. Putting on me how you did the morning weekend. Ah, man. Check him toto kwanza. Ah, man, if stretch marki kama zote, man. Be humble. Call me anytime, you can come over. Take it easy, don't complicate it. Be fat and simple, mommy. Take time, don't rush it. Girl, you know me. Hey man, nyimbo kali sana, nyimbo kali sana. Luanda wakali sana, washikaji wakali sana, wakali sana. Wanaiweza R&B flani hivi. Unyamwezi mwingi mzee. Katerina, kama Katerina. Wala nyimbo hii, kuanzia mwanzo hadi mwisho, kama unamtongoza demu na nyimbo hii. Ah, mzee achomoi. Yaani ulivyoanza hadi inapoishia, ushakubaliwa mzee. I wanna look at you, baby, kidogo, Katerina. Hey. Say whatever you say, she's my new lover. I deserve her. Nova. I wanna look at you, baby, kidogo. Katerina kama Katerina, you know what? Hey, say whatever you say, she's my new love. Hey, I deserve her. Haha, I deserve her. Yeah. I deserve her. Yeah. Hey, haha. I deserve her. I wanna look at you, baby, kidogo, Katerina. Ah, man, ni bonge nyimbo mzee. Bonge ya nyimbo mzee, unaifiri, mtu unaifiri. Kitambo sijapata nyimbo za kusikiliza na ukazifiri kama hizi. I don't know, hata kwenye reaction unakuwa na vibe mzee. Awe, afu mwenye Katerina mwenye wa moto. So poa poa yani. Amen, unyamwezi mwingi. Bonge ya nyimbo, bonge ya nyimbo. Rwanda, many supplies. Drop a comment below. Na nitajie wasanii wengine wengi. Nyimbo za Bruce Melody nyingi unazoona wewe tamu kama Katerina, you know what. Unyamwezi mwingi sana. Katerina wa moto. You know what? Hey, Katerina, you know what? Katerina. Ah, jamani tata, hii bali dakika ya mwisho. Whatever you say is what I love. I deserve. Jamani ana njia zake kama Bruce Melody flani hivi, ana njia zake anazipiga msikio hapo. No way, man. Mama, jamani alia kabisa. Amen. Unyamwezi mwingi ni bonge ya nyimbo. Bonge ya nyimbo kutoka kwa Blues Melody. Unyamwezi mwingi, bonge ya R&B flani. Nitakwenda kama blues flani. Yaani ndo umo. Unyamwezi mwingi. You know what? I'm from Blues Melody all the way from 250. That's like 250, you know what I'm saying? Walitwa Rwanda kama Rwanda. Kuna msanii mkali kabisa. Bruce Melody flani anakuambia Katerina. Kwa nini nimechelewa kujua nyimbo mzee? Nyimbo kali kama hizi, you know what? Yeah. Hey, jamaa mkali, respect kwake, ametisha sana, ni bonge ya nyimbo. Ito Vanis Kakari Souza, usahau subscribe hapo chini kwenye red button na turn on notification kwa Ramaki Ngere, wako wa kwanza kupata reaction kali za kinyama. You know what? Usahau ni follow katika Instagram, share video.
chukua video, download it, share video yako katika page yako, mtag Mr. Bruce Melody, kama Bruce Melody, tag watu wote, unakuwa mnyamwezi kama wote. Ni Van Sack Resort once again. Usahau kunifollow katika Instagram at Van Sack. Until next time, walikuwa Bruce Melody all the way from Rwanda 250, anakuambia Katarina kama Katarina. You know what? Thank you guys, you know what I'm saying?